mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami, na kama nilivyokuarifu awali, tunazamia masuala ya mazungumzo katika sehemu hii ya pili ya taarifa za yanayojiri, na tukiwa tunaangazia baadhi ya maadhila ambao vijana wamekuwa wakipitia na ahadi ambazo wamekuwa wakisubiri kutimiziwa na serikali, na zile ambazo tayari zimeanza kutimizwa. Je, zimepunguza madhila yao kwa kiwango gani? Tunazungumzia masuala ya ukosefu wa ajira ambayo yamekuwa ni miongoni mwa masuala makuu yanayozungumziwa na vijana kama changamoto, na pia katika masuala ambayo yanawafanya wengi kuhisi kwamba hakuna mazingira mazuri ya kibiashara, na wakati wanapojitokeza kuandamana ndio masuala ambayo tunasikia yakitoka kwenye vinywa vyao. Studioni nitakuwa namhusisha Kiprono Arap Kiru ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na akiwa pia ni kijana, tukiwa tunapata kauli za vijana katika mazungumzo haya, na pia nitakuwa namhusisha David Ragui ambaye yeye ni mtetezi wa masuala ya vijana kutoka kaunti ya Nyandarua, na nitakuwa pia ndani ya muda usio mrefu namhusisha Augustine Omondi ambaye naye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na kwa kiwango kikubwa akiwa anaangazia masuala ya vijana. Karibuni sana. Naam, tunasubiri siku kama 2-3 hivi kabla ya kukamilisha miaka 3 chini ya uongozi wa serikali ya Rais William Ruto. Masuala mengi ambayo amekuwa ameyaahidi wakati wa kampeni, yakiwa mengine yameanza kutekelezwa, yakiwa mengine bado yako katika shughuli za kuwekwa kwenye mipangilio, lakini masuala ya vijana yanaonekana kusalia bado kuibua hisia nyingi na mazungumzo, ikiwa vijana wengi wanahisi kutoridhika na utekelezaji wa ahadi walizopewa, hususan katika masuala ya kubuni ajira. Tukiangazia baadhi ya sehemu za ajira ambazo serikali imekuwa imeangazia, ikiwa ni kuwepo kwa vile vyuo anuai vya kutosha na vijana wengi kujiunga na vyuo hivyo, kuangazia masuala ya nyumba nafuu ambapo vijana wengi wametajwa kupata ajira kutokana na mpango huo, masuala ya kazi mtaani, masuala ya ule mpango wa nyota na mengineyo. Lakini labda tu katika kupiga darubini miaka hii 3 na ahadi na baadhi ya masuala tuliyoyataja, ni yapi ambayo unahisi ama tuko wapi katika utekelezaji wa ahadi hizi, na pia katika masuala ya kuridhisha vijana na kupunguza yale madhila kwenye masuala ya ukosefu wa ajira? Tukianza na Arap Kiru. Asante sana Adia kwa asubuhi hii. Mara ya kwanza nataka kwanza kupongeza Rais William Ruto kwa kutimiza miaka yake 3 uongozini. Hata ingawa haijawa rahisi, tumekuwa na changamoto, tukawa na maandamano ya Gen Z mwaka uliopita, tumekuwa pia na maandamano mwaka kidogo tu rekebisha itilafu ya kipaza sauti chako, alafu nitakuwa na rejea kwako ili tukupate vyema. Nipate maoni ya David. David, unahisi tuko wapi katika masuala ya utekelezaji wa ahadi hususan ambazo zinalenga kupunguza madhila ya vijana ikiwemo ukosefu wa ajira? Asante sana Hadia kwa kunikaribisha kituo hiki cha utangazaji cha KTN. Huwa tunafurahia sana kwa vile mnatupeperushia matangazo yanayofaa kutuelimisha na vile vile kutuburudisha. Mimi kama mkaji wa Nyandarua County ama jimbo la Nyandarua, kulingana na mimi na maono yangu, hii miaka 3 ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, nikijaribu kueleza vizuri na kuongea kuhusu ya uongozi wake, kwanza amefeli. Ameanguka kabisa, kwa sababu haya si matumaini ya wale ambao walimchagua, kwa sababu mimi sikumchagua. Yalikuwa ni matumaini ya juu sana. Aliahidi mambo mingi ambayo hata yeye mwenyewe mimi huwa najiuliza ni kama alikuwa anajua chenye anasema wakati alikuwa anapiga kampeni. Hatujawahi ona serikali tangia kubwa kwa hii dunia, serikali inaua vijana na wamama. Hatujawahi ona rais yeyote anakili kwa umma ya kwamba ati utekaji nyara ama abduction utaisha, ilhali hauishi. Yeye mwenyewe alikuwa anasema na kinywa chake ati utekaji nyara utaisha lakini hauishi, ilhali yeye mwenyewe ni yeye anafanya hayo mambo. Tumeona vijana wengi sana wameuliwa. Hivi majuzi nimeona akisema ya kwamba ametenga jopo la kufidia wale ambao waliuawa. Mimi najiuliza aje, moyo ama maisha ya binadamu yanaweza nunuliwa kwa shilingi ngapi?
William Samoei Ruto anafikiria ya kwamba nchi hii ukiwa na pesa uko na kila kitu, lakini wananchi hawajafurahishwa na yeye. La pili, ukiangalia upande wa masomo, huyu rais amejaribu kuvuruga na ameharibu sekta ya masomo kabisa. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuua taifa, kwanza ingilia masomo, uingilie health na uingilie kilimo. Saa hiyo utakuwa umeua taifa kabisa. Ukiangalia vijana wetu saa hii, masomo imeenda chini. Kutoka shule ya msingi, sekondari na hata chuo kikuu. Kwa hivyo mimi, hii serikali ya William Samoei Ruto imefeli 100%, na inafaa 2027 sisi kama vijana, mimi mahali nimetoka Nyandarua County, tumeamua vyenye alisema kijana akileta vuguvugu piga risasi ya mguu ama upige risasi ya kifua. Sisi tunasema risasi yetu ni kukamata kitambulisho, kukamata kadi ya kupigia kura. 2027 asubuhi thenashara atakuwa ameenda home mapema sana. David, asante kwa maoni hayo. Arap Kirwa, ulikuwa unazungumza na kupiga taswira ya miaka mitatu, hususan nataka tuangalie zaidi masuala ya vijana, na tukiangazia baadhi ya masuala ambayo vijana walikuwa wanasubiri kuona yakitimizwa kama ahadi, na mahali ambapo serikali imefikia katika kushughulikia haya. Adia, nimekuwa nikwambia hapo mbeleni ya kwamba ukinipa kwa 10 naweza mpa rais 8 kwa sababu ya kazi ambayo anaendelea kufanya. Rafiki yangu hapa ameendelea kwa sababu kupinga hatua ya hii serikali, hata hatua ambayo rais amechukua mwenyewe kulinda mali ya umma. Lakini sitaki kuingilia mambo ambayo yeye amesema. Hiyo ni maoni yake. Kitu tu naweza kusema kama Mkenya mwenye alipigia kura serikali hii ni ya kwamba when you see the programs ambayo inaendelea kwa government, utaona ya kwamba hizi programs ni programs ambayo inaelekeza kwa vijana. Ya kwanza, uliongelea kuhusu nyota. Remember, manifesto ya Rais William Ruto alikuwa anaangazia mambo ya SMEs na vijana. Na alikuja akaileta Hustler Fund. Hiyo hazina ya Hustler Fund, kuna watu hiyo hazina ya Hustler Fund imewasaidia. Akaja akaleta sasa, kwa sasa tunangojea hii program ambayo anasema ni ya nyota. Itasaidia wafanyabiashara vijana kutoka sehemu mbalimbali za taifa. Tuko pia na ile jobo ya Youth Enterprise Development Fund ambayo imekuwa ikipea loan vijana na SMEs kuweza kuanzisha biashara. Sasa kuna hata ingawa bado tuko na matatizo kama taifa, tuko na progress ambayo serikali ya Rais William Ruto imeweza kuweka. Nikiongelea masuala ya ukiukaji haki wa kibinadamu, mimi nimependa kila siku nikisema, na nimekuja nikasema pia hapa, masuala ya haki ya kibinadamu na response ya police and extrajudicial killings on the young people is not directly linked to the office of the president. Kwa sababu gani? Katiba ya Kenya inasema ofisi ya inspector mkuu wa polisi iko independent. What means is that the office of the inspector general, because it's independent, the inspector general is liable to any other abuse against the human rights in the country. Another thing, as I come to a close on this, ukiangalia katika strategic plans za serikali na ile manifesto ya chama cha UDA na ile pia ya Kenya Kwanza, unaweza kuangalia a lot has been done. Hata ingawa tuko na challenges hapa na pale, I can give it a 8 or 10, over 10. Naam, asante Arap Kirwa kwa maoni yako. Augustine Omondi pia ameungana nasi studioni sasa hivi.
Karibu sana Augustine. Na tukiwa tunapiga darubini baadhi ya masuala ambayo yalikuwa ni matarajio ya vijana ndani ya miaka mitatu. Tarehe 13 itakuwa tunakamilisha miaka mitatu chini ya uongozi wa Rais William Ruto tangu alipoapishwa kuchukua hatamu za uongozi. Matarajio ya vijana yamekamilishwa kwa asilimia ngapi na serikali, na wako katika kiwango gani cha aidha kuridhika au kustoridhika katika utekelezaji wa zile ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa? Asante sana. Hii serikali, wakati serikali inaanza uongozi, kumbuka ikiwa pale ikapatia vijana matumaini sana, ikawaambia kwamba si tukianza kazi nyinyi ndio mtakuwa katika mstari wa mbele. Na zile vitu walikuwa wameka katika katika manifesto yao, moja wao ilikuwa ni hustler fund yenye ile wakati vijana walikuwa wamekubaliana nayo zaidi na zaidi, na hiyo pesa ikaweza kutolewa kwa vijana. Na ikakuwa kuna malalamisho kwamba hiyo pesa haikuwa inatosha kufanya biashara. Serikali ikakita chini ikasema hapana, kama ni hivyo basi nitatafuta njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba nyinyi vijana tumeweza kuleta nyinyi on board, kuhakikisha kwamba tumesonga pamoja, kwa sababu hii serikali ilikuwa ni serikali ya nini? Ya vijana. Shida tunaweza sema tuko nayo kwa sasa, mahali penye tulipofika kwa sasa ni kwamba ni vijana wanatarajia kupata ajira kutoka kwa serikali, na inakuwa ni vigumu sana serikali kuandika vijana wote katika hii serikali, kwa sababu serikali kama itaamua kuandika vijana wote ama kupatia kila kijana ajira, itakuwa ni vigumu sana kwa taxpayer, mwananchi wa kawaida. So mimi nadhani mahali penye tumefika kwa sasa ni serikali imeweza kufanya kadri ya uwezo wao. Hata juzi niliona wale launch pale Nyota kuhakikisha kwamba vijana wale wanataka kufanya biashara wameenda pale, wameitisha pale pesa kifedha, wameweza kufanya biashara na wameweza kutegemea na kulipa ushuru. Na hili ndio mkondo vijana tunafaa tuchukue sisi, kwa sababu wale vijana tuko nao kwa sasa inafaa tufikirie ni nini tunaweza fanya sisi wenyewe tuweza kulipa ushuru, kwa sababu kama tutategemea hii serikali tuandike sisi kazi itakuwa ni vigumu. But serikali inaweza sema kwamba tangu ingie uongozoni imejaribu kufanya jinsi wanavyoweza kuhakikisha kwamba vijana wameweza kupata fursa, jinsi wanaweza kujitegemea katika hii serikali. Ni vijana ndio sasa inafaa tujimakinike katika hali yetu, tujue katika zile opportunity ya serikali imeweza kuprovide, sisi tutafanyaje sisi tuweze kujitegemea, kwa sababu hatuwezi kuwa tunalia kila siku ya kwamba serikali. Sisi wenyewe tunafanya nini kuhakikisha kwamba tumeimarisha maisha yetu? Tukiangalia kama alivyotaja Augustine, idadi kubwa ya watu katika taifa la Kenya ni vijana, na katika masala ya kuweza kupata ajira vijana wote ama kutoa tatizo la ukosefu wa ajira, changamoto lazima zitakuwepo. Tukiangazia ahadi ambazo zilitolewa, masala ambayo yameshughulikiwa na serikali na lalama ambazo bado zipo miongoni mwa vijana, kama anavyotaja Augustine, je, vijana hawakuelewa matarajio yao ni yapi serikali inapochukua uongozi? Kwa sababu kama alivyoeleza Augustine, kuna baadhi ya mipango ambayo imeanzishwa, kwa mfano mpango wa nyumba ya bei nafuu ambao vijana walikuwa wanatarajiwa kupata kazi, lakini vijana bado hawajaridhika na nafasi hiyo. Kuna mpango wa kazi mtaani ambao vijana walikuwa wanatarajiwa kupata ajira, hawajaridhika na mpango huo. Kutoridhika kwa vijana ni kwa sababu walikuwa na matarajio tofauti na ahadi zilizotolewa, ama ni kwa sababu hawajaridhishwa na juhudi ambazo zimefanywa na serikali? David. Okay, kwanza mimi nataka kutofautiana na vijana hao wenzangu, na nimeshangaa na kulingana na vyenye wanatoa maoni yao, kwa sababu hii Kenya wote tuko hapa, huwa tunaishi hapa Kenya, si ati tunaishi mahali pengine tunakuja asubuhi. Ukiangalia utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya, kitu ya kwanza amekuja ameanza kupiga wale wako na makampuni ya uzalishaji. Wakati wowote umepiga makampuni, saa hii kampuni kama 15 kampuni kubwa zimetoka hapa Kenya zimeenda taifa jirani. Juzi nimeona wamesema ya kwamba hata kampuni ambazo zinaunda ama zinatengeneza manguo zitafuta watu. Wakati ambapo wewe ukiwa rais umekuja umetoza kampuni ushuru wa juu, stima ndio hiyo iko juu, wewe vile vile wafanyikazi wenye wako huko unawaambia unawaambia ya kwamba utawakata kitu sijui ni 3% ya kulipia nyumba. Mwenye hiyo kiwanda anaona ya kwamba expenses zenye mimi nalipia hii kiwanda hata hainibakishi kitu. Mimi chenye nitafanya ni kufuta watu. Wenye wako kwa hiyo makampuni ni nani? Ni vijana.
vijana kutoka umri wa miaka 36 kutelemuka mpaka umri wa miaka 18. Hiyo ni jambo la kwanza. Umeweka ushuru wa juu zaidi kwa makampuni. Number 2, William Samoei Ruto na hii serikali sijui ama niite serikali ya broad based government, wameona ya kwamba kazi mzuri sana ni kupeana pesa kwa wajumbe wanazunguka kwa constituency ama maeneo bunge, wakipea vijana pesa 8 ama mashilingi tu. Kwa mfano, kuna wakati mwingine nimeona wameenda Kisii. Ndivyo unaona wakaji wa Kisii wanapiga hii serikali right and left. Wameenda Kisii, wamefanya hizo hafla zao, kisha wanaachia wamama na vijana shilingi 63. Wakati waligawanya hizo pesa ilikuwa ni shilingi 63. Hii serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa imesema ya kwamba sisi tunaleta pesa mfukoni na tunaleta ajira kwa vijana. Ili hali hiyo ni uongo mtupu. Hizi pesa ambazo wanazunguka nazo kwa kila eneo bunge, hizi pesa zinafaa kuwa zimeenda mahali pengine, mahali ambapo sisi tutaona vijana wananufaika 100%. Sisi hatutaki kupewa samaki. Tunataka tupewe hiyo nafasi ya kwenda mtoni, tukamate samaki yetu, tuende jikoni, tujipikie. Hatutaki pesa ya kupewa bure. Sisi tunajifanyia kazi. And that's why tumesema asubuhi na mapema ifikapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu 2027, hii serikali ya blood government tunaipeleka nyumbani, tulete serikali ambayo itakuwa ikiangalia maslahi ya vijana, si kutupea stories za abunwasi, kwa sababu tumepewa stories za abunwasi kila siku, kila kuchao. Naam, kabla ya kupata maoni ya Arap Kirwa na Augustine kuhusiana na hayo, na pia tukiangazia kwamba mwezi huu nafikiri ndio mwezi ambao tunatarajia kwamba ule mpango wa Nyota utakuwa unaanza kutekelezwa na vijana takriban 70 kwenye kila wadi kupokea takriban 50,000 hivi za Kenya katika kuanza biashara ama kujiendeleza kimaisha na kimsingi vile vile. Je, kuna mchakato gani ambao labda kama vijana ambao mpo mashinani mnajua umeanzishwa katika kuwachagua wale vijana 70, na pia katika masala ya kuhakikisha kwamba wale waliopewa fedha zile basi wanazitumia kwenye malengo ambayo yamependekezwa na sio labda malengo mengine, na kisha kuishilia kustokuwa na pesa, kwa sababu 50,000 sio pesa nyingi ikiwa utakuwa hauna mpangilio mzuri wa kuzitumia. Tutakuwa na tafakari hayo na kurejea kupata maoni ya jopo la wageni ambao wapo studioni ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa na ingia katika pumziko fupi. Kumbuka vile vile pia mwenzangu Clement Masombo atakuwa anatupatia maoni ya wakaazi kule wa kaunti ya Nyeri kuhusiana na mjadala unaoendelea studioni. Vijana wanasemaje kuhusiana na ahadi walizopewa na ahadi ambazo zimetekelezwa chini ya mipango ambayo serikali imeanzisha katika kupunguza yale madhila ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Hayo yote tutakuwa napata kwenye sehemu inayofuata. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami tukiwa tunaingia awamu ya 3 ya taarifa za yanayojiri, tukiwa tunaendeleza mazungumzo na kuangazia matumaini ya vijana waliokuwa nayo wakati wakipewa ahadi kabla ya serikali hii kuchukua uongozi, na sasa hivi katika mipango ambayo imeanzishwa na serikali katika kupunguza baadhi ya ahadi hizo ama kuzitekeleza. Vijana wengi wanaonekana kutoridhika. Ni kwa nini, na labda ni yapi ambayo wanahitaji yafanyike katika kuridhika na mipango ambayo serikali imeanzisha katika kukidhi ukosefu wa ajira? Niungane na mwenzangu Clement Masombo ambaye yupo katika kaunti ya Nyeri, tupate maoni ya wakazi na vijana wa kaunti ya Nyeri kuhusiana na hayo. Masombo, vijana wa Nyeri wanasemaje kuhusiana na kuridhika kwao ama kutoridhika kwao kwa utekelezaji wa ahadi za serikali katika masala ya vijana na masala ya ukosefu wa ajira kwa jumla? Masombo. Naam, shukrani sana Hadia. Ni kweli kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto
ilitoa ahadi chungu nzima kwa vijana wakati ule wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Miongoni mwa ahadi zilizotolewa zilikuwa kutoa nafasi za ajira za kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao hawakuwa na ajira wakati huo wamepata ajira ya kutosha. Vile vile William Ruto akiwa wakati huo pia akipiga kampeni zake alikuwa ameahidi kwamba atahakikisha kwamba ametengeneza mazingira bora ya kufanya biashara, ili sasa wale vijana ambao pengine kwa njia moja au nyingine hawatapata ajira nao watakuwa na nafasi bora ya kuendesha biashara. Iwapo ametimiza na iwapo vijana wameridhika ama hawajaridhika sitasema. Nataka nizungumze na baadhi yao hapa waseme tu kwa kauli zao wenyewe. Uanze na jina lako, tueleze wewe kama mkazi kijana wa hapa Nyeri, je, umeridhika na baadhi ya zile ahadi ambazo serikali ilikuwa imetoa na iwapo imetimiza kufikia sasa? Asante sana. Kwa majina naitwa Wajiko Kimani. Mimi ni mkazi wa hapa Nyeri Town, na katika huu muda wa miaka 3 ya rais alipoandaliwa kuwa rais wa Kenya, mimi kusema ukweli sijaridhika, kwa maana aliahidi mambo mingi sana katika wanarika. So baadhi ya vile vitu aliahidi hakuna hata moja ametimiza. He promised to create a million of jobs for youth. Lakini ukiangalia saa hii there are so many graduates who are still suffering, yani hawana kazi kwa sasa. Pia alituahidi kama atarudisha kazi mtaani kwa wanarika. Naona bado hakuna kazi mtaani inaendelea. Kisha akafungua TVET. Most people are getting skills from the TVET, but the skills are not matching the market. Sasa unapata serikali bado it's not creating a conducive environment for the youths. Pia akaahidi Hustler Fund. Ile amount tunapata pale kwa Hustler Fund, it's too small, 500 shillings. Alafu tena interest yake inapada sana ukidelay kulipa hiyo loan. Hiyo loan ni kidogo na bado haifikii kila mtu. Pia hii serikali Rais Ruto alituahidi atapoingia katika uongozini hakuna mtu ataenda nje kutafuta kazi. Still we are exporting labor from our country to other places. Sasa hakuna kitu naweza sijaridhika kabisa na hii serikali. So zile vitu zote aliahidi kwa miaka hii 3 hakuna kitu hata moja ametimiza. Sasa ningemuomba zile vitu ambazo aliahidi, even the youth inclusivity into government position. Saa hii unapata hata saa hii zile vitu za serikali wenye wanapewa hizo jobs, they are old folks. There is no inclusivity of youth leadership. So mimi ningeomba zile hii miaka 2 yamebakisha atry kutimiza ile ahadi alitoa kwa wanarika. Asante sana. Haya, sawa. Kabla nirudi kwako tena cha nizungumze na mwenzako hapa, utueleze jina lako na iwapo wewe umeridhika na zile ahadi, utendakazi wa serikali kulinganisha na zile ahadi ambazo walikuwa wametoa wakati wa kampeni. Kwa majina naitwa Grace Chege, mkazi wa Nyeri. Mimi hata nikifikiria kuhusu president, mimi sijaona anything yenye imehappen. Hakuna kitu yote ametimiza. Tukienda kwa section kwanza ya health department, ni kama ameamua kumaliza wananchi. Tukikuja story na SHA, mimi nasikia wengine wakisema inafanya. I wish kunaweza kuwa tu na mtu anaweza tembelea hii hospitali hapa Nyeri, sana sana PGH. Unapata kitu yenye inalipa ni from 5,000 and above. Unapata maybe umepewa vipimo kama 3 ya 1,500 ya 2K na nini, unapata hiyo iwezi kulipia. So ningemuhisi ama ni muombe chenye alituahidi kama youths, kama kazi venye alipromise ati from bottom to up. Mimi sijaona, imekuwa the other way around. Ni kuumiza mama mboga. Unapata kama kwa street wenye wanauzia hapa hivi unalipa kanjo, na alituahidi kitu ya kwanza kikalia hiyo kiti atashughulikia mama mboga, watu wa nduthi na nini, lakini saa hii kila kitu imekuwa taxed. Unga akisema ati itakuja yenye inaletwa ya 110 na kitu 150, unapata hiyo unga hata uwezi pikia watoto. Yenyewe ni kali, haivi, inashikana. So utaelekea tu kwenda kununua hiyo ya bei ya juu. Haya, sawa, asante sana. Tumalizia na wewe tena. Moja tu, vile kulikuwa na ahadi kwamba atasikiza vijana. Je, unaona kama vijana humu nchini wanasikizwa? Nyinyi kama vijana matakwa yenu yanaangaziwa?
La hasha. President William Ruto ametupa vijana nje sana. Hakuna zinaandikwa, kuna vitu baadhi sisi tunaandika kama proposal, bado tukipeleka huko hakuna kitu inafanywa. So asikizi vijana hata kidogo. Sisi tulimuomba kazi, hizo kazi hajatupea. Tunamuomba tu arudishe kazi mtaani. Kuna baadhi ya watu huku wamesoma lakini hawana kazi. So ni kama sisi tumekuwa voiceless. As far as we are amplifying our voices, we are not being heard by this government. So hizi miaka 2 yamebakisha, ningemuomba atusikize tu, atusikize wanarika. I think we hold the largest population in our country, so we need to be put into consideration. So ningemuomba atusikize, create jobs, waache ku-export labor kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Atusikize tu, na sisi akisikiza vizuri tutatengeneza hiyo mambo mengine. Naam, shukrani sana Hadi. Umesikia baadhi ya sauti kutoka kwa vijana hapa mji wa Nyeri. Wanasema kwamba kufikia sasa miaka 3 baadaye tangu Rais William Ruto alipochukua usukani, hawana cha kujivunia kama vijana. Zile ahadi ambazo alikuwa ametoa haonekani kama ameweka mikakati yoyote ya kutimiza. Kwa hivyo wanatoa wito kwake kwamba ajaribu kusikiza vijana na atimize zile ahadi ambazo alikuwa ameahidi wakati ule wa kampeni. Hadia. Shukran mwenzangu Clement Masombo kwa kutuletea kauli hizo za wakazi kutoka kwenye kaunti ya Nyeri, na tutakuwa tafakari hapa studioni na jopo la wageni katika kuchanganua baadhi ya kauli ambazo zimetolewa. Nikirejea hapa kwenye mazungumzo, tumesikia wakazi wa Nyeri wakitaja kutoridhika, wakitaja kutaka kusikilizwa na kuhusishwa. Kauli ambazo tumezisikia na vijana kwenye taarifa na kutoka maeneo mengine. Vijana wanaposema wanataka kuhusishwa, wanataka kusikilizwa, wanataka kushirikishwa, inamaanisha nini? Kwa sababu kwenye mipango ambayo imeorodheshwa na serikali, nafikiri wengi wanasema umma haukuhusishwa, vijana wenyewe hawakuhusishwa kusema iwapo wanataka usaidizi wa aina gani, iwapo wanataka kupewa fedha, iwapo wanataka kupewa vifaa vya kufanya kazi kama kwa mfano pikipiki na vifaa vingine vya kujitengenezea ajira. Wanaposema wanataka kusikilizwa, kuhusishwa, unahisi wanazungumzia nini? Vijana wakisema wanataka kusikizwa na kuhusishwa, ni ile wanasema ya kwamba wanaitaka serikali iwe ile ya kitaifa ama ya kaunti katika kila uamuzi ambayo inafanyika katika hizo maofisi za serikali. Vijana wawe wamewekwa kipaumbele. Namna gani? Kupitia ile ambayo kusikizwa, public participation. Lugha ya kimombo inaita public participation. Unaweza kuona ya kwamba tumekuwa tukifeli kama taifa kwa sababu tukiwa na kitu kama ile program ya Nyota ya Rais Ruto, hakuna mtu ambaye ametembea katika taifa akiuliza vijana kuchukua maoni yao kuhusu jinsi wanaweza kuimprove program kama hiyo. Na hii ni wito kwa uongozi ambao uko kwa sasa, ya kwamba inabidi tuwe tumejifunza kitu ambayo ilifanyika mwaka uliopita. Vijana wanataka kusikizwa, na vijana wakiona hizi corruption allegations ikiendelea, for a suffering person ambaye anaona mabilioni ya pesa inapotea kila siku, kuna wastage ya pesa za umma, na mtu anateseka pale. Yeye ni mlipa kodi kama mimi na wewe. Anaangalia ya kwamba si vizuri. Na kitu ambayo nimekuwa nikiambia vijana kila siku, anytime I get an opportunity to address them, nimekuwa nikiwaambia hatuwezi kupigana kutoka kwa msituni. Kuenda maandamano si suluhisho. Hatuwezi kupigana kutoka kwa msituni. Kwa sasa kitu tunaweza kufanya ni vile rafiki yangu huyu amesema, ni kuchukua kitambulisho. Ndio ukiwa na ile unahisi ya kwamba baada ya miaka 5 serikali haijatimiza kila ambayo wewe kama Mkenya, kama kijana mdogo kama mimi, ambayo umekuwa ukitarajia serikali itimize, kama haijatimiza, basi unaenda unapiga kura serikali ingine ambayo unaona iko na program na plan better kuliko serikali hii. Nikimalizia, kitu ambayo imekuwa ikiwa shida sana kwa mambo ya kuhusisha vijana, ni tumekuwa bado tunangangana na zile systems za colonial era
systems za mwaka 1963, mwaka wa 1963, kuna utafiti ambayo inasema ukienda katika ile public service 65% ya wafanyikazi wa umma wako katika umri wa 50 and above. Sasa kitu hata serikali Rais William Ruto anaweza kumwambia kwa sasa kama anatusikiza ni kwamba apeleke sheria bungeni, tukue na even a plan ya early retirement ya watu ambayo kuna watu wamekaa serikalini tangu kama hata mimi mwenyewe sijasaliwa na bado wako tu pale, na kijana ambayo amehitimu chuo kikuu ako pale nyumbani anateseka, they are hopeless young people. So but ukiangalia katika zile programs ambayo sasa baada ya mwaka uliopita maandamano ya Gen Z mwaka uliopita, ukiangalia katika zile programs na response ya serikali in general, there is an improvement, but we are not yet there. Asante Arap Kirwa. David, maoni yako ni yapi? Tunaposikia vijana wanasema hawahusishwi, hawajumuishwi katika maamuzi, hawaridhiki na maamuzi yanayofanywa, na kama alivyotaja Arap Kirwa, mpango kwa mfano ambao tunautarajia huo utatekelezwa mwezi huu wa Nyota ambapo vijana watapokea fedha. Kweli kuna vijana ambao wamefikiwa kuulizwa mwanzo zile fedha wakipewa watazitumiaje, miradi gani ambayo ingewafaa na haitokuwa imekufa njiani na biashara zile kuishilia kufa na zile fedha kuwa zimepotea. Masuala kama hayo yanaleta taswira gani tunaposikia vijana wanasema bado hawajahusishwa na bali ya kwamba mipango imewekwa inayotajwa kwamba ni ya kuwanufaisha wao? Kumbuka ya kwamba rais mwenye tuko naye mamlakani sahi hana ajenda yoyote na vijana. Na kitu ya kwanza mimi siogopagi kusema, Rais William Samoei Ruto anachukia vijana. Hata ukiangalia vyenye ameunda serikali yake, anachukia vijana 100%. Ushirikishaji wa vijana katika serikali ya broad based government, ukiangalia kijana mwenye yako ni kijana kutoka Pwani. Kijana sikumbuki jina yake sahi, sijui ni PS. Mimi najiuliza kama mkaaji wa Nyandarua County ama kama Mkenya ama kama kijana, kama bilioni 8 za Hustler Fund zinakosekana, unafikiria ajira ya vijana itatoka wapi? Kama bilioni 9.6 ya e-Citizen inaenda kwa mifuko ya watu, vijana watapata ajira wapi? Kama pesa, mamilioni ya pesa yanatembezwa juu chini na hawa wabunge, ajira ya vijana itatoka wapi? Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa imekuja na program fulani ambapo vijana walikuwa wanapewa fursa ya kufanyia serikali kazi, kwenda kuclear bushes ama kufieka nyasi barabarani, kuosha mitaa, kuondoa takataka na kuiweka mahali inapofaa. Lakini saa hii William Samoei Ruto alikuja akaondoa hiyo mpango wenye Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameweka. Saa hii ukiangalia takwimu zinasema ya kwamba vijana wa umri wa miaka 36 mpaka miaka 18 ndio wengi katika Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tuko wengi. Nitasema venye Atwoli alikuwa anasema we are majority. Na ni lazima tusikizwe. Sio tafadhali, ni lazima tusikizwe. Number 2, ukiona William Samoei Ruto, yeye pahali popote anaenda anapeana ahadi ambazo hata yeye mwenyewe hajui hizi ahadi mimi nitatimiza kivipi. Kwa mfano, kuna wakati alikuwa ameita vijana wa jiji la Nairobi, akawaita akaenda akawapeleka State House, of which mimi huwa nakemea hicho kitendo. Manake hile nyumba ni nyumba ambayo inafaa iheshimiwe, sio nyumba ya kwenda kupeana hongo. Hiyo nyumba sahi inanuka rushwa, na sahi sisi kama vijana hatuipei heshima yenye sisi tulikuwa tunasikia ya kwamba ukienda Ikulu unaenda mahali ambapo panaheshimika. William Samoei Ruto wakiwa na watu wake ama akiwa na wanajeshi wake, aliingia pale Ikulu akanunulia vijana soda, mchere. Tulikuwa tunaona kwa video.
vijana walikuwa wanakunywa soda, zingine wanapiga mateke. Akawadanganya ya kwamba atawapea pikipiki kupitia wanajeshi wake. Hao vijana wakati tu walitoka hapo kwa gate ama hapo kwenye lango, wakaambiwa tutawapigia simu. Usitupigie simu, sisi tutawapigia simu. Mumekuja Ikulu, mmekula mchere, mmekunywa soda, lakini pikipiki yenye tulikuwa tumewaambilia ni sisi tutawapigia simu. Msitupigie simu. Mimi najiuliza aje, hawa vijana, huyu kijana ambaye ulikuwa umemtoa mtaa, mwingine umemwambilia pikipiki, mwingine umemwambilia kamera, mwingine umemwambilia mashine ya kuoshea gari. Sasa hiyo alikuwa anaingia Ikulu akiwa anajua kesho mimi niko kibarua mahali. Lakini akitoka, anatoka akiwa na a lot of frustration. Unatarajia huyu kijana atakubaliana na lolote hii serikali ya William Samoei Ruto itafanya? Juzi nimeona waziri wa huyu alikuwa gavana wa Machakos anasema ya kwamba anatafutia vijana ajira nchi za nje. Mimi nimesoma darasa la chekechea, shule ya msingi, shule sekondari, chuo kikuu, nikapewa shahada. Mwenye alinipea shahada akaniambia, wewe kama kijana toka enda ukatumikie taifa lako. Mimi najiuliza aje, kama William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, anatutafutia kazi huko nje, kwa nini yeye asiseme hapana, mimi nimetosheka na hiyo miaka 3, wacha niende nikasimame urais nje ya nchi ama huko Qatar ama wapi? Kwa sababu kidogo tulimpatia nafasi Augustine kuzungumzia pia hayo. Augustine, tukiangazia kauli ambazo amezitoa David na pia nafikiri Wanjiko kutoka pale Nyeri akizungumzia nafikiri mpango wa kazi mtaani. Mpango ambao unaendelea kufanya kazi kulingana na serikali inavyotangaza na upo katika mitaa ambayo inatarajiwa, na nafikiri ndio ulikuwa unafanya kazi ambazo anazitaja David za kusafisha mitaa na mazingira na masuala kama hayo. Iwapo kuna wakazi ambao wapo mashinani na hawajui kwamba mpango huu bado unaendelea kufanya kazi na wanahisi kama anavyohisi David kwamba mpango huo umetolewa, wanapozungumzia kwamba hawasikizwi, hawahusishwi, kuna pengo katika masuala ya mawasiliano na kutiririsha ule ujumbe ambao serikali ama rais mwenyewe anatoa inapofika kwenda katika maeneo ya nyanjani na maeneo ya majimbo. Asante sana. Ukijaribu kusikia kitu ndugu yangu anasema hapa, ukijaribu kusikia kitu ule mwanadada amesema pale, vijana wote wanazungumzia shida, wanazungumzia ile mambo wanayopitia. Au vijana hawatupatii suluhu ni gani. Unajua wakati unalalamika na ule mtu anatarajia afanye kitu, usipomwambia unataka afanye nini, inakuwa ni vigumu sana yeye kujua unataka nini. Unaweza kuona leo unalia tu mimi nataka njaa, jamaa kachini au unataka njaa, jamaa anaenda pale nje na kuletea samaki, lakini sasa wewe ulikuwa unataka upewe viazi. So inakuwa ni ngumu sana kwa sababu wakati unalia unataka njaa na hujakuja forward ukasema ina very structured, usema kwamba mimi nilikuwa nasikia njaa nataka kukula kitu fulani. Wakati umepewa chakula unajipata ya kwamba hauna njia nyingine lakini kukula tu chakula umefanya nini? Umepewa. Mimi naweza ambia vijana tukue watu tumeimarika katika ile mambo tunayotaka. Tukam straight forward, tuseme kwamba sisi shida yetu ni tunataka hivi na hivi na hivi. Tuseme kwamba for example hata leo tukisema jinsi nasikia ndugu yangu anasema hapa, ukijaribu kumsikia vizuri ya kwamba vijana wanasema sisi hatutaki William Ruto ni one term. But ukijaribu kuuliza nani atachukua kutoka hapo, hawezi kwamba anakuambia sisi tunaweza kujipanga. Hii nchi haiwezi kuwa tunasema kwamba ndani atoke tuweze kujipanga, hapana. Serikali imeweza kuweka mikakati sawa. Tuseme for example tukaza vijana hata the issue of affordable housing. It is very true ya kwamba si Wakenya wote wanaweza fanya kazi ya mjengo, lakini pia inajulikana kwamba kuna Wakenya katika kiwango fulani hapo wanaweza toshea pale waweze kusaidika. Serikali iko na njia 3 za kuhakikisha kwamba imefikia vijana. Kama ni monetary policy iweze reduce interest rate, watu waweze kukopa. Ni vizuri tunaweza sema kwamba hizi the banks cannot give you because hawana security. But again serikali pia iko na njia nyingine ya kwamba inaitwa incentives ya kuhakikisha kwamba imetoa pesa kwa wanabiashara SMEs waweze kufanya biashara. Shida tunayo ya kwamba na kwamba Wakenya hii wakati pesa imetolewa, hata wale watu wenye hawana nia kufanya biashara wanakimbilia hii pesa. Wanakimbilia hii pesa kwa sababu wanalala njaa, kwa sababu wakipata hii pesa watafanya biashara yote inayosaidika. Serikali ingefanya kwa sasa ni kwamba hii pesa, hii incentive si mbaya, lakini wacha ipewe zile biashara tayari zinaendelea, zile
zinataka kufifia, ili wale vijana wenye hawana kazi waweze kuandikwa pale kazi, ama waweze kuwa mentored kwa hizi SMEs zenye ziko pale, yenye wakati pesa yote ikiweza kutolewa pale in future, wanapatia mtu mwenye anaenda kufanya biashara nayo. Kwa sababu mtu mwenye analala njaa ukimpatia shilingi 50,000, jinsi ninavyosema hapa, tuseme wamepewa pesa, wameingia, hata ndugu yangu akipewa pesa hapa, na saa zingine hata hana mipango safi ya biashara, itakuwa ni vigumu hiyo pesa kuweza kumsaidia. So serikali inafaa itafute njia mwafaka. Hii ni program safi sana ya Nyota, but isipotafutiwa njia mwafaka ya kuweza kusaidia vijana, itakuwa ni vigumu. Mimi nasikia pale mwanadada pale anasema kwamba hii serikali ilikuwa inatuahidi kupeleka vijana nje waende kufanya kazi nje. Na wacha turudi kwa ukweli ya maneno. Leo serikali ikitangaza kwamba watu wapatane KICC, wale vijana wana kazi, kuna opportunity kwenda Qatar. Pale KICC kutakuwa na watu watajaa kila mahali. Wakenya vijana tuko nao kwa sasa wako tayari sana kutoka nje ya nchi kwenda kutafuta kazi. Kazi zenye tayari tuko nazo hapa. Tukiweza kuzungumza kwa sahihi, watu wanasema na watu wanaona ni vibaya. Pale nyuma hizi kazi za vinyozi, kazi ya kutengeneza watu makucha na nini, ilikuwa inafanya na Wakenya. Sasa hii kuna watu wametoka Rwanda wanaweza fanya. Kwa nini? Wakenya wako pale wanasema hizo ni zile kazi ndogo hali ya chini, waweze kufanya wao wenyewe. Sasa hii umesikia watu wanalalamika, sisi hatuwezi kwenda kufanya hizo mijengo. Nani atajenga hii nchi kama sisi vijana tuko tayari? Inamaanisha in the next 2 years tutakuwa tuna import labor hata ya watu wa kujenga hizi mashule, tutakuwa tuna import labor hata watu wa kujenga hizi affordable housing, kwa sababu sisi Wakenya vijana tunajihisi ya kwamba sisi hatuwezi kufanya ile kazi ya chini. Lazima tujue sisi kama vijana ya kwamba hii nchi ni yetu, tusipoanza kuijenga sisi wenyewe, because tuko na karibu vijana milioni 10 wenye wako hii town wameenda shule, wameweza kuhitimu, wote wanaamka saa 4 saa 5, kazi yao ni kwamba hakuna kazi. So linafaa tujiulize, kwa zile opportunity yenye ziko kidogo, sisi yenye serikali imeweza kupeana hizo nafasi, sisi kama vijana tunaifanyia nini? Kwa sababu kitu lazima tuwe kwa akili yetu ni ya kwamba hii serikali haiwezi kutuandika sisi kazi sisi sote. Na hata pia nikimalizia ni ya kwamba hii katiba imetupatiwa njia mwafaka ya watu kuweza kuingia katika uongozi wa nchi na kumake impact. Sisi vijana kama tumekuwa tunalalamika usiku na mchana, hii serikali itatuchukua kama sisi watu wakulalamika sisi hawajui tunataka nini. Itabidi tukae chini, na ndugu yangu hapa aweze kae chini wa vijana wengine wajue kwamba inaanza na sisi. Sipoanza na sisi ni vigumu mtu yote kuweza kubadilisha hali yetu ya maisha. Naam, kuna kauli za baadhi ya Wakenya ambazo naomba tuzisikilize, na wengi wakiwa wamezungumzia kuhusiana na ule mpango ambao rais alikuwa ameuendesha malizindua na kuita vijana wa kaunti ya Nairobi kutoka maeneo yote bunge 17, na wakiwa lengo likiwa ni kupokea vifaa vya kuanzisha biashara na kujiendeleza kama nafasi ya kuziba lile pengo la ukosefu wa ajira. Tusikilize hizo kauli alafu tutakuwa tunazizungumzia na kuendeleza mazungumzo katika studio. Venye mimi nilifika State House, jina zangu zilikonfirmiwa. Nilikuwa kila kitu ilikuwa sawa. Nilipitishwa, jina ilikuwa kwa system, ID ilikuwa sawa, namba ya simu ilikuwa sawa. Buroni nilitishiwa karibu ni wawe. Private number walikuwa wananipigia. Sijai wacha kutembea na Biblia. Kati ya Karen Nyamu anasema vitu zilipeana on Sunday, Mudavadi ana tweet Monday vitu zilirudishwa, na mimi mwenye nasema sikupewa. Sijui mwenye anasema ukweli. Watu mlikuwa mnaona pale Jacaranda the following day, sasa wenye tulitambua siri kuna pikipiki ilitoka. Zile pikipiki zote mliona pale, hakuna pikipiki ilitoka hata hiyo area. Zingine zilitoka Githurai, zingine Kibera. Karen Nyamundi alikuwa anatembea kwa hizo maeria, unapewa 1,000 kuja Jacaranda. So Mr. Ruto ulitudanganya. Pengine Ruto ajui, Ruto baby unajua akona mabrokers and some middlemen there. Pengine yeye anajua pikipiki zilipeanwa. Mr. Ruto, I want to tell you for free, hakuna pikipiki yoyote imekuwa released. Mtazamaji, ni kauli za baadhi ya vijana wanaodai kwamba walikuwa miongoni mwa wale waliofika Ikulu siku ya tarehe 9 Agosti, siku ambapo kulikuwa na vijana waliofika kule kutoka kaunti ya Nairobi kwenye ule mpango wa kuwawezesha vijana katika kaunti ya Nairobi. Na miongoni mwa bidhaa ama vitu ambavyo vilikuwa vipeano kwa vijana katika kuwawezesha kujitegemea ni nafikiri hizo pikipiki na pia mashine za kuoshia gari, ikiwemo matenti na viti na masuala mengine ama vifaa vingine vingi ambavyo kulingana na taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa kutoka kwa Ikulu ni makundi yalikuwa yamepeana mapendekezo ya vifaa ambavyo wanahitaji na kisha kuweza kupokea vifaa vile. Tunaposikia vijana wakitoa kauli hizi, na ni taarifa ambayo ilikuwa kwenye taarifa za habari, tulikuwa tumeiangazia tukiona vifaa vile vikiwa viko pale, nafikiri pia katika taarifa hivi vilikuwa vinaonyeshwa kuna kukatika kwa mawasiliano
baada ya aidha rais kuchukua hatua fulani ambayo ameitangaza wazi na aidha kuionyesha wazi katika kusaidia vijana na wale wanaofaa kutekeleza hatua hiyo, ama kuna utapeli, ama ni yapi ambayo hupelekea baadhi ya kauli kama hizi kusikika wakati ambapo labda taifa zima limeona kwamba hatua hiyo ilifanyika ama shughuli hiyo ilitekelezwa, lakini kuna baadhi ya vijana ambao wanalalama tofauti na hivyo? Wale wanaotekeleza mipango ya rais ama ya serikali wanamfeli, ama kuna matatizo yapi ambayo huchipuka na kupelekea kuwepo kwa kauli kama hizi? Arap Kiru. Wakati mwingi nimesema ya kwamba ukiangalia hata katika hizo malalamishi ya vijana kuhusu hiyo hafla ambayo ilikuwa Ikulu, wengine kusema hawakupata. Mimi mwenyewe wiki uliopita nilikuwa mahali inaitwa Waithaka pale juu, na mmoja tu nilikuwa nasikia anasema yeye alipata hiyo pikipiki, lakini yeye akasema hiyo pikipiki si etini yake mwenyewe, ni ya kundi la vijana. Naelewa. Sasa ukiangalia rais, hiyo mpango ya rais ya kupeana hizo vifaa kwa vijana zilikuwa zinaendea makundi ambayo sishajisajili kwa usajili wa makundi 1115 kama alivyotaja yeye mwenyewe ya Nairobi. Makundi, yes. Sasa ukiangalia hizo makundi, hao vijana wamejiregister kwa makundi. Sasa unaweza kuwa unaona ya kwamba kuna vijana walitoka wakaenda Ikulu bila kutumia hiyo makundi. Kama mimi mwenyewe tu nimepata invite, mimi nimeenda pale nikitarajia ya kwamba nitapewa ile car wash machine ama ile pikipiki ama ile power saw or anything. But kitu ambayo tunafaa tuangalie kama Wakenya, kwa sababu unajua kila wakati ambayo tukikaa chini tunasema Mr. Ruto hii, Mr. Ruto hile, Mr. Ruto hii, rais hii, tunafaa kuangalia suluhu ambayo inabidi itoke kwa sisi wenyewe wa Kenya. Kwa sababu mimi siwezi kukaa chini na nitegemee kitu ambayo serikali inanifanyia. Unaelewa? Kitu ambayo rais akiingia mara ya kwanza, yeye alikuja akaleta ile kitu ambayo tunaita subsidy ya fertilizers. Ukienda katika maeneo mingi aza ambayo isile mimi natoka, Bonde la Ufa, vijana wengi Bonde la Ufa walirudi wakaanza kufanya ukulima. Lakini tuko na group ya vijana ambayo rafiki yangu hapa ako ndani ya hiyo group ya kusema yeye hawezi kulima Nyandarua kitu kwa sababu yeye amesoma na akapata degree. Ukulima si kwake, ni kwa mtu mwingine. What the problem ambayo tunasava kama taifa is what we call selective amnesia. Sisi kama vijana tumesoma ndio. Ukiangalia taifa ya Korea Kusini mwaka wa 1980, Korea Kusini ilituma 50% ya young people to diaspora waende kupewa kazi pale katika nje za nje. Tukiangalia leo mwaka wa 2000, diaspora ya South Korea itself ilikuwa ndio ina lead kwa remittances in the world. And today South Korea is in a different level. So sisi kama vijana pia inabidi tuweze kuelewa ya kwamba tukue na uhuru wa kufanya kila kitu. Hata kama mimi nimesomea masuala ya diplomasia na siasa, lakini mimi nikitoka Nairobi, kazi yangu mimi naenda kulisha ng'ombe nyumbani, mimi naenda kulima nyumbani, mimi naenda kuchuna majani chai Kericho. Unaelewa? Ndio maana tukiwa tumejipa hiyo solution kama vijana na hiyo acceptance, we will be in a position to not depend much on government, but give government ideas on how to help us grow our small and medium-sized enterprises. Na asante Arap Kiru. Nitakuwa napata maoni ya David, naona anakereketwa sana na baadhi ya kauli ambazo zinatoka kwa wenzake kuhusiana na vijana wanapata ama wanatoa kauli tofauti kulingana na yale ambayo tunaona yakitekelezwa ama yakitangazwa kutekelezwa na serikali. Ni ukosefu wa mawasiliano ama kukatika kwa mawasiliano kutoka kwa wale wanaomsaidia rais kutekeleza mipango hiyo, ama kuna tashwishi yoyote? Mtazamaji, nitakuwa na rejea kwenye mazungumzo ndani ya muda usio kwa mrefu, usiende mbali.
Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kuganda nami tukiendeleza mazungumzo kwenye awamu ya mwisho ya taarifa hizi za yanayojiri, tukiwa tunapata kauli za vijana hapa studioni na kule mashinani kuhusiana na hisia zao kuhusu ahadi ambazo serikali imeanzisha katika utekelezaji na mipango ya kuwezesha kuwepo kwa nafasi za ajira kwa vijana, na pia hisia ambazo vijana wanatoa kuonyesha kutoridhika aidha kwa utekelezaji huo ama kwa mikakati ambayo imewekwa na ni kwa nini. Na endelea kupata kauli za David Ragui hapa studioni ambaye ni mtetezi wa masuala ya vijana kutoka kaunti ya Nyandarua. Pia namhusisha Kiprono Arap Kiru ambaye ni mwanaharakati na pia vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa na vijana na uongozi, na pia Augustine Omondi ambaye pia anajihusisha katika masuala ya uchanganuzi wa taarifa ama masuala ya vijana na uongozi. Karibuni kwenye awamu ya mwisho, na nafikiri ilikuwa ni fursa ya David kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo tunaziona zikiwepo katika utekelezaji. Kwa mfano, mikakati ambayo imewekwa na serikali, baadhi ya mipango tayari imeanzishwa kutekelezwa, ikiwepo mpango wa nyumba nafuu ambao vijana wapo wanaofanya kazi kwenye mipango hiyo, mipango ya kazi mtaani ambayo kuna baadhi ya vijana wanafaidika nayo, lakini kule kutoridhika na mipango hii ama kuwepo na taarifa tofauti na yale ambayo yamefanyika katika mipango ama utekelezaji wa mipango hii. Shida inakuwa ni wapi? Nani ambaye anahusika katika kukosa kutekeleza majukumu yake katika mtiririko wa tangazo la kusaidia katika mpangilio fulani na pia utekelezaji wake? Hidaya, wacha nikwambie kitu kimoja. Wale ambao tumezaliwa mwaka wa 1994 kupanda hivyo, all 1996 kwenda juu, sisi wote tumepata masomo ya Mwai Kibaki. Wengi wetu tumesoma kutoka darasa la chekechea mpaka kumaliza na masomo ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipoingia mamlakani alisema ya kwamba siku 100 nitakuwa nimefanikisha masomo yatakuwa bure. Mwai Kibaki huyo akafanikisha, akaleta pikipiki, akafanikisha, akaleta hizi magari ya bei rahisi. Yeye hakuwa anazurura ama hakuwa anaita watu wa jamii fulani State House kukuja kuwaelezea chenye anafanya. Mwai Kibaki, uchumi uliimarika bila yeyote kwenda State House kuelezewa ni hivi na hivi na hivi. Kila mtu alikuwa anaona. Saa hii serikali ya William Samoei Ruto, kitu ya kwanza ni mjibu mwenzangu hapa, ati tutaleta agenda gani ambazo tunataka serikali itusaidie. Agenda ya kwanza na ile muhimu sana, William Samoei Ruto, komesha ufisadi. Nyumba yako ya State House ama Ikulu inanuka rushwa. Kila mtu akiingia pale anatoka na donge la pesa ili aende akahonge vijana wale ambao sisi tumeathirika, wale ambao sisi hatuna ajira, wale ambao sisi, mimi ni mkulima nikijibu mwenzangu hapa, kule kwetu Nyandarua unalima viazi, unalima maziwa, unalima cabbage, lakini soko hakuna. Kwa nini? Soko inakosa kwa sababu imefika wakati ambapo serikali ya Kenya inaenda inatoa viazi Tanzania, inaenda inatoa viazi Uganda. Nimesikia mpaka ati kuna viazi mpaka zinatolewa South Africa. Mimi nikiwa mkaaji wa Nyandarua, pale Kipipiri ama pale Olkalau, Daragwa, mimi viazi zangu nitapata soko wapi? Hamna soko. Yeye anasema fertilizer imeanguka. Ni sawa, lakini soko iko wapi? Madawa ya kunyunyizia yale mimea ama ya kupea ng'ombe imekuwa bei juu sana. Saa hii William Samoei Ruto, wacha story mingi. Wewe rudi chini, enda kwa ofisi, fanya kazi. Saa hii unajua tunaambiagwa hippopotamus inaitwaje kwa Kiswahili? Kiboko. Kiboko ama na huyu mnyama mwingine anaitwa crocodile. Crocodile akitoka kwa maji akuambie kiboko ni mgonjwa, ni kukufa anakufa, unafaa kuamini. Sasa hii watu wote wametoka serikalini, tukianzia na Rigiji, tukikuja ngoja, hata kama alitolewa lakini hakutolewa kwa njia inayofaa.
Tukikuja kwa Justin Muturi, tukikuja kwa wale wote wametoka serikalini ama wametolewa serikalini, wanasema ya kwamba William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya hasikii la mtekamaji msikitini, la mwathini wala la mtekamaji msikitini. Yeye mwenyewe ni yeye ako department zote, ako kwa wizara zote kuniradhi. Yeye ni yeye anafanya kila kitu. Juzi tu yeye amesema ya kwamba wabunge wananuka rushwa, ndio wanapewa hongo. Wabunge wa seneti, wabunge wa bunge la kitaifa, wao wanapewa rushwa. Najiuliza haji, kama anataka kufanikisha mambo ya vijana, kama anataka kufanikisha mambo na SHA, kama anataka kufanikisha mambo na elimu, kwa nini pesa zinakuliwa ovyo ovyo? Hiyo ndiyo kitu ya kwanza, amalize ufisadi. Na yeye mwenyewe ajiite mkutano, awachane na ufisadi, so that everything he does itakuwa mzuri. Augustine, maoni yako ni yapi? Tukiangazia nafasi ambayo tunaona ina pengo, wakati ambapo tunaona miradi ikiwa inatekelezwa na vijana wanatajwa kufaidika na miradi hiyo, lakini wengi maeneo ya mashinani, sijui ni kama ni kukosa kuelewa jinsi ambavyo wanafaa kunufaika na baadhi ya miradi. Kwa mfano kama alivyotaja Arap Kirwa, baadhi ya vijana waliofika Ikulu tarehe 9 Agosti na kupokea vile vifaa vya kuwasaidia kuanzisha biashara. Rais alitangaza kwamba ilikuwa ni makundi zaidi ya 1000 kutoka kwenye maeneo bunge ya Nairobi ambayo yalinufaika. Baadhi ya vijana wanataja kwamba hawakunufaika. Huwa kuna ukosefu wa mawasiliano, kuna ukosefu wa utekelezaji kwa wale wanafaa kutekeleza mpango ambao tayari umezinduliwa, ama tatizo linakuwa ni lipi? Makosa ya kwanza, acha tuwekee vijana. Mbona tuwekee vijana makosa? Kwa sababu wakati kuna fursa kama ile vijana wameitwa. Unajua hata ndugu yangu leo akipigiwa simu kuja State House, hata hisho itakatika atatoka hapa mbele achukue pikipiki. Hiyo na bwana. Ya pili David, mpatie nafasi ya Augustine ajibu. Vijana inafaa tujue, wakati tusipojielewa sisi wenyewe inakuwa ni vigumu sana, wanasiasa wanatutumia sisi. Na ukijaribu kuangalia zile makundi ziliitwa pale, najaribu sana ili nizungumzie wale watu walienda pale Ikulu. Lakini ukweli wa maneno ni ya kwamba wale vijana walienda pale Ikulu ni vijana waliweza kuitwa kutoka eneo la Nairobi County. I think with the organization ya governor walichukua makundi, waliandika majina wakapeleka pale. So kama kuna vijana walienda pale kama vikundi, walikuwa wanaenda katika jina. Ukijaribu kuangalia zile vitu zimewekwa pale, zingine zimeandikwa vikundi kwa group number blast. Ukijaribu kuangalia hata kwa hizo video zimewekwa pale. Na ulikuwa by the way mpango wenyewe ni wa kuwezesha vijana, ulikuwa ni mpango wa empowerment wa vijana wa Nairobi peke yake. Wale peke yake katika vikundi. Unanipata? So hata kama kulikuwa na pikipiki pale, hakuna mtu pale alikuwa anaenda kupewa pikipiki moja mtu moja. Na kuna wale vikundi zimetoka zikasema kwamba waliweza kupata pikipiki. Watu wanalalamika, inafaa wajitokeze wasema kwamba kwa zile vitu zingine, kwa sababu si pikipiki peke yake ilikuwa pale Ikulu, kwa zile vitu zingine nani hawakupata hizo vitu zingine because tayari zilikuwa zimeandikwa jina. Inafaa tukue mwaminifu katika zile hali tunapo, kwa sababu zile pikipiki zote azingetutosha sisi sote, kwa sababu kuna wale viongozi wa vikundi walienda pale. So inafaa tukue na mazungumzo tujue kwamba kwa wale vikundi zilienda pale ni vikundi ngapi. Kama ingekuwa ni vikundi milioni 1000 zilienda pale na wakakosa kutoka na chochote, nasema kwamba kuna mambo iliweza kufanyika. Ingaje hatuwezi sema kwamba hakukuwa na kitu iliweza kufanyika, lakini pia ni ukweli kwamba kuna vikundi waliweza kusaidika. Mimi naweza kurudi pale nyuma nisema kwamba kama vijana inafaa sisi wenyewe tuweze kujihamirisha, kwa sababu hizi vitu tunaweza zungumzia makampuni zinaweza kufunga. Tunasikia Mumia Sugar iko na shida, tunasikia viazi inatoka nje. Swali inafaa tujiulize, mbona viazi inatoka nje? Kuna shida wapi? Kuna ukosefu wapi? Kwa sababu si rais anatoa viazi nje kutoka South Africa kukuja hapa, si rais mwenyewe anafanya, ni Wakenya wanafanya biashara, wanaweza kusileta hapa. Sisi kama Wakenya tunaweza kufanya nini? Je, tunalima? Kuna fertilizer, je tunalima? Viwango pia nafikiri ni swala muhimu, viwango vya ubora, kwa sababu kuna baadhi ya kampuni ambazo zinapika vibanzi ambavyo wana viwango vyao vya ubora, kwa mfano wa viazi peke yake. Nafikiri ni taarifa ambayo tumeiangazia. Kwa nini wanachukua viazi labda kutoka Misri na hawataki vya Kenya? Kwa sababu ya viwango ambavyo wanataka. Je, wakulima wetu wanavijua viwango vya kimataifa vya kulima wa mazao mbalimbali? Wacha hata hiyo. Wacha turudi tukisema, umeona kama tuseme kama the franchising companies, vitu kama KFC, watu kama
let me say Domino's. Wale watu wako na very specific in terms of the product that they want to use hapa. Unapata tu kama KFC, saa zingine hata usiwataje tafadhali, atupate matangazo ya bure. Kuna makampuni zingine hapa ili kwa tu pole kwa hiyo. Hizi makampuni ziko na very specific on the products that they use. Zingine wanasema kwamba sisi hatutaki kutumia viazi kutoka hapa, maybe viazi kutoka maybe South Africa au hata maybe Marekani. Kitu serikali inafaa ifanye kwamba zile makampuni zikiweza kukuja hapa, one of the things inafaa kwenye raw material inakuwa supplied kutoka hapa Kenya. Kama ni viazi waende pale Nyandarua wasema kwamba wakulima wanani wanafanya nini, ndio hii hapa wanunue kwa David. Na wale watu waweze kusema kwamba they are specifics. Umeona they are specific kwa ile viazi wanafanya nini, wanataka si kwa sababu si viazi zote wenye ili ukiona mtu analeta viazi kutoka Kenya, inamaanisha kuna very specific viazi anataka, inafaa wakae nao chini waweze kufanya nini, kuzungumza kwa haraka sana. Serikali inafaa ikae chini ya kisha kwamba kabla hajaweza kupeana watu pesa, ilete training institutions, educational vocational training institutions on financial issues, on farming, so that wale vijana wakati kuna opportunity yote ya pesa inaweza kutoka, wanapatia ule mtu mwenye tayari yako na elimu ya ile kitu anaweza kufanya, naenda kufanya, kwa sababu sisi wote tunaweza kuwa wana biashara, sisi wote tunaweza kuwa tunaweza lima, sisi wote tunaweza kuwa tunaweza fanya zile vitu kama hiyo. Serikali hakikisha kwamba imeweka more investment on SMEs, ndio wale tayari zile biashara zinaendelea ziweze kupigwa jeki, ndio wale vijana wenye wako pale chini waweze kuandikwa kazi pale ama waende internship pale, ndio wakati wao wa apply for that particular fund imefika, inakuwa ni wale watu wamekuwa katika biashara. Na sasa pia sisi vijana tuweze kuimarika, tusikue that sisi ni wale vijana tunaweza kulalamika, wacha tukue part of the solution. Inaweza kuwa ya kwamba hii serikali ilifanya vizuri, lakini serikali iko tu na miaka 3. Sisi kama wa Kenya tunafanya nini kuhakikisha kwamba hii serikali imeweza kusonga mbele, kwa sababu tukiendelea kulalamika itakuwa ni vigumu sisi kuweza, kwa sababu mimi kama nalalamika kila siku, ule mtu inafaa nisaidie, nafaa atakuwa nasikiza huku inatokea huku. Na shida tuko nayo mwisho kabisa nikimalizia, vijana wakati unasikia wale viongozi waliweza kutoka katika serikali ndio wanasema mambo yenye vijana wanataka. Vijana sisi wenyewe tuko wapi? Kwa sababu mahali penye tunaelekea hapa mbele inakuwa ni vigumu, kwa sababu sauti ya vijana inakuwa ni sauti ya opposition, inakuwa ni sauti ya wale watu walioweza kutoka kwa serikali. Wacha sisi vijana tuweze kusimama, sisi tuweze kujipanga, tusimame ikivyetu, ndio hata tukiongea na serikali iweze kutusikiza kama vijana. Naam, tumebakia na dakika moja, kwa hivyo nitakupatia nusu dakika kutamatisha na nusu. Na uache siasa, David na Arab, tuzungumzie masuala ya vijana. Kwa kutamatisha, yapi ambayo amezungumzia baadhi Augustine ama unataka kuongezea, ambapo serikali iangazie katika utekelezaji wa mipangilio ya kuwasaidia vijana, kuwa kuna mpangilio mahususi ambao unatoa hizi alama ambazo tumekuwa tukiziona wakati wa utekelezaji. David, alafu Arab Kiri wamalizie. Kwa nusu dakika nitakuwa nakukatiza ukiendelea zaidi ya hapo. Okay, mimi ningetaka kusema hivi na napea mawaidha haya kwa serikali, either serikali ya kitaifa ama serikali ya kaunti. Ya kwanza tuache tuboreshe mambo yanayofaa, tuache kupoteza pesa ovyo kwa mikutano ya hadharani. Tunatumia mamilioni ya pesa kupepea na mandege, kutumia mafuta ya serikali. Hizo pesa ziende direct kwa vijana, na sio tu ukapee vijana pesa shilingi 5, shilingi 10, hapana. Tunataka you create that environment whereby sisi tutafanya kazi na tupate kipato. Ya mwisho kabisa, ningetaka kwanza nimpongeze gavana wangu wa jimbo la Nyandarua, anaitwa Ken. Tumeanza siasa, David. Kidogo tu ametuletea muda wako umekwisha, nusu yako dakika imekwisha. Hayo utayazungumzia Nyandarua. Arab Kiri, tumalizie kwako tafadhali. Nusu dakika, ukimaliza ukizidisha na kukatiza kama hiyo. Kitu tu naweza kusema ni kwamba sisi kama vijana even if tuna complain ya kwamba serikali haijafanya hii, serikali haijafanya lile, solution ambayo tuko nayo kwa sasa ni sisi tukue creative, tukue innovative, na tukue ready kufanya kila kitu. Si kusema tu kwa sababu nimesomea hii siwezi kuenda kulima ama siwezi kuenda kuuza hata vitu sokoni. Alafu nikimalizia mwisho ya kwamba saying one time is not a problem. Sisi kama vijana tukuje na plan ya kwamba tunaweza kujisaidia, na we must stop fighting from the forest. Tuingie kwa vyama vya kisiasa, tutumie njia za kikatiba. Kama serikali haijakuridhisha kama rafiki yangu, tutumie njia
za kikatiba kuondoa serikali. We should not be fighting. Dakika yako nusu imeishia hapo, lakini nashukuru sana kwamba naona kuna nguvu ya vijana katika studio na ndio maana mijadala imekuwa moto ilivyokuwa. Shukran sana Kiprono Arap-Kirwa kwa kujumuika nasi na kuhusika katika mazungumzo haya, akiwa ni kijana mwanaharakati na pia anazungumzia zaidi masuala ya vijana na uongozi na diplomasia. Asante sana pia David Ragui, akiwa anatoka katika kaunti ya Nyandarua na akiwa ni mtetezi wa vijana na akiwa pia ametuchanganulia masuala ambayo yanahusisha vijana hapa studioni. Augustine Omondi naye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi na ni miongoni mwa vijana ambao tumekuwa nao studioni hii leo. Asanteni sana kwa kuja na kwa muda wenu. Na mtazamaji, muda wangu umeyoyoma. Kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa za yanayojiri kwa jumla na pia kulikunja jamvi la mazungumzo haya katika taarifa za yanayojiri. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, lakini usiende mbali, wenzangu wa lugha ya Kimombo watakuwa na kujia ndani ya muda usio mrefu na taarifa za News Desk ili kuendelea kukujuza na ibuka na kugonga vichwa vya habari. Hadi wakati mwingine inshallah. Kwaheri.